Mboya ni mtu anachoma. Hata wewe huwezi taka ufananisho na mtu ambaye tabia zake ni za kuudhi. Yes, so that's why mimi nakakata kabisa. Naona hadi nimeanza kustama kama Mboya. Na Mr. 2MBILI mwenyewe hapa, na leo nataka tupunge na yeye. 2MBILI mwenye, inakuwaje bro? Niko fresh kakangu. Niko fresh kabisa. Niko poa sana. Fresh kabisa. Tumetoka pale Parliament Buildings alafu Eric Omondi unaona anatetea 75% ya muziki wa Kenya. Inakuwaje unasupportia hatua yake? Support Eric Omondi fully. Namsupport yani sana. Manzi. Whatever Eric Omondi is doing is amazing, and I just hope manze na wish sana wasanii pia wanaweza kama wampush wale wasanii wanatetewa, you know it's a bad show. Yeah, wale watu wanatetea they are doing nothing about it. They are not responding, they are not even fighting, even hawatumi hata representative. Kulingana na wao unaona kama anafuata the right procedure, kwa sababu staff haina procedure. Haina procedure kabisa. Just do it. That is for the results. Yeah. Aliweza kuwapatia Jaguar pale, Jaguar last time na yeah. Babu Owino. Hakuna kitu kimefanyika sasa hivi. Wamehisapia kwa videos za tuone. Unaweza semaje kuhusu hapa parliamentary? Wamelala. You know parliament is a big bedroom. Mm-hmm. Yeah. Okay. Kuna mahali ambapo niliona last week part 1 ulikuwa unafanywa interview mahali fulani, alafu kaulizwa swali na channel fulani ambapo walikuambia unafanana sana na Mboya. Mboya ambaye amekuwa akimake headlines hapa na pale kwa sababu ya vitu ambavyo unavielewa. Na ukakasirika sana, ukasema huko jana hata umjui sijui nini, ukakasirika sana. Yeah, related with Mboya in any way. Na sijaiona kama tunafanana hata kidogo. Tufanani kitu, hatufanani. Ikuwe ni kihela, kinini, kimavazi, nini, hatufanani kabisa. Lakini hata nywele zangu naona ni black sana. Yaani hatufanani bro. Lakini hatufanani. Kwa nini ulikasirika sana unasema afadhali angekuambia unafanana na kitu kingine? Kwa sababu unajua Mboya ni mtu anachoma. Hata wewe huwezi taka ufananisho na mtu ambaye tabia zake ni za kuudhi. Yes, so that's why mimi nakakata kabisa. Naona hadi nimeanza kustama kama Mboya. Unaona pale porini kwa press conference pale tukiongea na kina KRG the Don na kina Kutita pale. Naweza kutolewa nje kwa pale porini kwa press conference. Kumsukuma si vizuri, lakini pia you should be at a place where you are needed. Mboya was at the right place, not right place, wrong place at the right time. Yeah, he's not a media person. So yeye anakuja tu kufanya ile kitu is kai serious. The moment people see Mboya there wanaona si serious. Wanaona hiyo kitu si serious. Yeah. Naam, bila shaka. Unaweza ambia wasia wangu subscribe manzi, subscribe to that amazing channel manzi na watch hizo content zingine manzi, si ndio? Manzi, waambie Janto Update KE. Yeah, ndio hivyo. Make sure you subscribe manzi to this amazing guy channel and watch all the other content manzi to support yani wa Kenya. Wagwan, tupatane pale. Safi sana mtu wangu huyo anajulikana kama 2MBILI. Don't forget to subscribe to Janto Updates KE for more updates.